jina la Yesu. Nguvu za Jehova zianze kutawala. Uwezo wa Jehova uanze kufungua. Anga yako ifunguke. Restoration ya nguvu za Jehova. Aperi pori papa katola. Era kota limeleta masia. Chenye umepoteza za kurejeshewa. Ile nguvu unaanza kupokea. Na neno ni wakati wa revival. Pokea nguvu mpya. Masikio manabii funguke. Masikio yafunguke sasa. Macho yaanze kuona. Anga yako ifunguke sasa. Kila moja na mikono yako mbele za Bwana. Asarama wenda na Messiah. Kuna nguvu zinatembea. Mara ya kwanza, mara ya pili, na mara ya tatu. Receive revival. Pokea urejesho na ufunuo. Pokea nguvu nyingine sasa. Yarabosa na maboni makatarabu. Sharabosa kataba. Katika imefunguka kuna malaika anaenda kutembea na kufungulisha watu. Mara ya kwanza, pili na tatu anaenda kushuka. Kila moja na mikono yako. Natakasa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Leo ni siku yako. Pokea nguvu. Pokea malaika. Pokea urejesho. Pokea revival. Inatendeka sasa. Kuna watu wa kasasi imefunguka. Kila moja inafunguliwa. Kuna operation inaendelea sasa. Kuna watu wanatetewa na kupiganiwa. Kuna watu wanafunguliwa na mambo inawafunga. Kuna vita inafika mwisho sasa. Kuna vipawa zinachezwa kovu. Kuna neema imejaa hapa. Messiah. Messiah. Nasikia nikiambiwa niachilie. Nguvu za Bwana zitembee. Jehova tembea ndani ya watu wako. Kule mabariko ya Rebeka sasa ameingia. Kule kuna shida sasa ameingia. Nguvu za utakaso. Nguvu za ukombozi. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu pokea. Receive it. Receive it. Fire, fire, fire. Fire fall on me. Fire, fire, fire. Fire fall on me. Like the day of Pentecost. Fire fall on me. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Your life shall never be the same. mambo makubwa yanaenda kutendeka. Naomba niletee hiyo olive oil ikoko kwa ofisi. Kuna mambo makubwa yanaenda kutendeka saa hii. It doesn't matter.
ya leo. Kuna mtu Mungu ametayarisha sababu ya siku ya leo. Kuna mtu imani yake imejengwa na imepitia moto kwa sababu ya siku kama ya leo. Kwa sababu leo ni ile siku Jehova anaenda kufungua mtu. Weka hapo chini kwa kando. Natangaza leo ni ile siku Mungu anaenda kufungua mtu. Kuna malaika Mungu ameachilia hapa. Na kuna watu wanaenda kugusa na kuleta hapa mbele saa hii. Hautaletwa na mtu bali utaletwa na malaika wa Jehova. Hapo ulipoinua mikono yako katika jina la Yesu. Nasikia ndani yako ya kwamba kuna watu kadhaa hapa wanafaa kutiliwa mafuta sababu ya kufungulisha na kuinuliwa. Kuna watu ambao finances zao zinafunguliwa leo. Kuna watu wamepitia vita inaenda kufika mwisho saa hii. Kuna watu ambao Jehova anaenda kuchagua. Kwa maana siku ya leo ni siku ya mwisho ya mateso. Leo ni siku ya mwisho hiyo level huko. Kuna level nyingine ambayo unaenda kuingia saa hii. Hapa naso karababuriata. Epafuna mashanta na mabusaya. Ina mikono yako maana malaika anaenda kugusa watu. Naomba asha wakalie watoto sana. Kuna watu wanaenda kugusa na Jehova saa hii. Kwa maana siku ya leo imefika. Ina mikono yako. Sharaba katu sarabahanta. Ina mikono mbele za Bwana. Acha kuangalia wengine. Acha kutazama wengine. Wewe inua mikono. Wengine wanatembelewa, wewe unasarenda kwako Yesu kabisa. Ramasaka na mabusaida. Kuna watu kadhaa wanaenda kuletwa hapa mbele na malaika wa Jehova. Na baada kuletwa kuna ile maneno nitawaambia. Na Jehova anaenda kuwafungua kwa malaika na kuwainua sana. Baba wa mbinguni, leo nafanya kukusikia na kukutii. Nainua watu wako mbele zako Jehova. Nainua wateule wako mbele zako Jehova. Nainua wateule wako mbele zako Jehova. Ninapoliita jina lako Yesu, Jehova, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, Baba ukalete watu wako hapa wote ambao nataka. Kile ambacho nataka kufanya saa hii. Kuna wale ambao umechagua kama Jehu. Kuna wale ambao umekusudia kutenda makubwa. Kuna wale unataka kutumia kuliko vile wamewahi fikiria. Baba, kuna manabii unafaa, kuna unapanga kuinua to another level. Kuna watu unataka kunidai kota na Masaya. Asharaba kota na Mabusaina. Epiferia Masaina Rebendeta. Ina mikono kila mmoja. Yes, Jesus. Yes. Katika anga ya kiroho ninaona mabadiliko ya malaika. Naona shift moja imeondoka. Naona shift ya pili iliyo na malaika walio na nguvu zaidi. Wameshuka sahihi. Wameshuka sahihi. Lema soko ni makata na maburiani. Repa funa mashata na mabusaina. Kuna watu baada ya siku ya leo utafichika lolote unalotafuta. Lema saya kataraba. Kuna watu kutoka siku ya leo njia zote zinaenda kufunguka na zifunguke milele. Kuna watu baada ya leo, you shall never be the same person again. Ina mikono yako. Ambia Baba kuguze. Ambia Baba atende na maisha yako. Atende na maisha yako. Nena kama Mary alivyoambia Yesu, alivyoambia Mungu ya kwamba tenda nami as your word has said, let it be upon my life. Let it be unto me as according to your word. Lakanosa na bahandele basa. Lakana basona. Wengine hata wanafikiria kwamba sio wao, lakini Mungu amekusudia. It doesn't matter what people know you, how people you know you. There is something new that is about to happen right now. Something new is about to happen right now. The presence of the Lord is about to move in a mighty way. There are people the Lord is anointing himself right now. Shabora hando sabara handi. Baada leo utaona mabadiliko kwa kufikiria. Kwako na kwa kila mmoja ambaye amekusikia. Ina mikono sasa katika jina la Yesu. Ina mikono. Yes, my Father, my God, my Master and my Redeemer. Mungu ambaye umeinuliwa hapa kwa madhabahu. Katika jina la Bwana Yesu Kristo. Katika jina la Bwana Yesu Kristo. Baba ameniambia kuna watu naenda kuinua level
nyingine. Kuna watu wameinua lakini hawajui level nyingine ndio wamepanda. Kuna watu wameenda vizuri wamebarikiwa lakini hawajajua. Hawataona kile ambacho wamekusudia kikubwa. Kuna watu ambao wanataka wagusa na mafuta yako. Sasa katika jina la Jehova, hapa mara ya kwanza naachilia malaika wako. Mara ya pili naachilia malaika wako. Acha kuuza sasa. Anza kuuza wateule wako. Walete hapa Jehova. Malaika wako ninaenda konta na Masaya. Walete hapa wote. Katika jina la Jehova. Asha saidia wengine huko nyuma. Katika jina la Jehova. Walete wote hapa wapige makoti. Ninaachilia operation ya malaika. Operation ya malaika. Shika ya mkono leta ya baraka. Katika jina la Jehova. Aparana Masaya. Nimesema watu wenye mikono, uachane na watu wengine. Wewe inue mikono mahali pako, achana na watu wengine. Nasema mara ya pili, katika jina la Jehova, operation ya malaika. Wana, operation ya malaika. Utaletwa ndio malaika peta. Kucha sasa. Jehova operation inaenda kontra na Masaya. Epa feri ya Masia limesho. Epa feri
umekushika na umekuzuia makubwa. Sasa iondoke, sasa iondoke, sasa iondoke, sasa iondoke, sasa iondoke. You live another right now, live another right now. Hii toka haraka, toka maishani mwake. Asha vitisho watu ni kusucceed haraka. Sharoba zeka na madoria. Toka kwa mwili wake, toka kwa maisha yake, toka haraka, toka haraka. Fire! Ye karabu saramanda. Toka, toka. Achilia moto. Mara ya kwanza, mara ya pili. Achilia moto. Ondoke, ondoke. Every spirit of bitterness, every spirit of pain, every spirit of unforgiveness, every spirit of witchcraft and sorcery, wachilie sasa. Every spirit of witchcraft and sorcery, wachilie sasa. Na waona muko ndani yake, na waona na waamuru mwaondoke, waondoke sasa. Hiyo ni moto, hiyo shuka ni moto, hiyo shuka ni moto, hiyo shuka ni moto, hiyo shuka ni moto. 1, 2, 3, power. Sharazuba. 1, 2, fire the Holy Ghost. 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 Leave. Leave now. Leave. In the name of Jesus. Receive your deliverance right now. Receive your deliverance right now. Receive your deliverance. The deliverance of your destiny. Deliverance of your purpose. Deliverance of your future. Deliverance of everything that concerns you. Touch! Poker! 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 Fire the Ghost! Poker! And in Jesus' name. Be free! Be free. Be free. Be free. Be free. I declare and decree in the mighty name of Jesus. Lazova vunya. Wewe unafaa kuombea sichukua nini kwa. Inua mikono yako vizuri. Hebu tukane soka. Inua mikono yako, futa macho yako. Chomba ridai kumtanilisha. Kwa nini chomba ridai fometa saidia kikuta? Hii for special night kumtanilisha. Chomba ridai kwa special night kumtanilisha.
Saida tuka jina la Yesu. Kuna mafuta yanachemka ndani yako. Kuna nguvu za Mungu zinachemka ndani yako. Wewe ndio uconnect na roho vile roho Bwana anataka. Na as I lay my hand on you right now, your connection with the Holy Spirit itakuwa restored by power. Baada ya kuanza restoration, baada ya pili restoration, baada ya tatu restoration. Receive it now. Receive it now. Nakupenda kwa Roho Mtakatifu sasa. Nakupenda kwa Roho Mtakatifu. Nakupenda kwa Roho Mtakatifu. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Receive your revival. Receive your spiritual revival. Shalom sama kataruna si. Yes. Yes. Naona moto unashuka juu yako. Kama mtu mmoja alisema kuna moto unaenda kurusa kichwa chako sasa. Fire of the Holy Spirit. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, na mara ya saba. From this moment on, I prophesy the spirit of prophecy in your spirit. Is now. Is now. Kila mmoja ina mikono yako mbele za Bwana. Ina mikono yako mbele za Bwana. Watu walio hapa mbele. Pale ulipo nitakuja katika jina la Yesu. Ninaona malaika anakuja na masaida. Kama uliletwa hapa na malaika kuja hapa haraka. Katika jina la Yesu kanyaga hiyo carpet sahi. In the mighty name of Jesus. Natangaza katika jina la Yesu. Kwa nguvu na uwezo ulio ndani yangu na kwa nguvu na uwezo ulio katika jina la Yesu Kristo. I am declaring right now. Kila roho nyingine imeondoka. Kila vita na magonjwa yamefika mwisho. Kila mambo ya kung'ang'ana na kujirudia yamefika mwisho. There is a fire of the Holy Ghost here. Kuna moto inawaka ndani yako. Wewe unanisikia, kuna moto. Kuna moto inawaka. Na kukugusa na hii mafuta. Kuna moto inaenda kukufungua. Kuna nguvu zinaenda kufanya kazi ndani yako. Kuna uwezo wa Mungu unaenda kufanya kazi yako. Rimashaka rababusaya. Ninapofungua hii chupa ya mafuta matakatifu katika jina la Yesu, nguvu za Bwana zinaenda kufunguka ndani yako. Zinaenda kukutoa. Zinaenda kupeleka new level. Zinaenda kukutuma katika baraka. Zinaenda kukurudishia mali, baraka na ushindi wako. Hii mafuta itakutetea. Hii mafuta itakuinua. Hii mafuta itaongea juu ya maisha yako. Baba ananena juu ya hii mafuta. Itanena baraka, ufanisi wa roho hata mwili. Baba, nguvu zinazofanya mtu afanikiwe. Baba, naachilia ndani ya hii mafuta uwezo wa kupanda na kufekania, uwezo wa niokorori, uwezo wa unabii katika kulia na Jehova, uwezo wa kurinda inafunika kutana Masaya. Hapa katika hii mafuta, hawa wote wamejiletea hapa. Ninanena moto. Nafungua sasa katika jina la Yesu Kristo. Ramashaka na babosai. Nataka Asha usaidie kila mmoja ambaye anaenda kumwagilia mafuta. Maana katika tu kuhusu na hii mafuta, kuna nguvu zinaenda kutembea kwa mifupa. Zingine utasikia hata kwa veini yako. Zingine utasikia kwa damu yako. Kuna nguvu zinaenda kukutembelea siku ya leo. Rema katu samahanda. Boko ananikumbusha wakati malaika wake alinitembelea. Nilisikia nguvu zimetembea kila mahali. Nguvu ambazo zinaleta amani ambayo imepita pesa. Ambayo imepita urafiki wa watu hapa duniani. Natangaza katika jina la Jehova, weke vichwa vizuri. This anointing man is going to change everything. Ashika. Ramasaka na babusaida. Natangaza hiyo moto ishuke. Power of the Holy Ghost. Hiyo moto ishuke. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Ramashaka na babusaida. Power of the Holy Ghost. Sije hiyo nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Shika nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu. Ni nguvu si mapepo, ni
imeshuka. Pokea mara 7. Pokea mara 7. Pokea nguvu za Rama Shakira moja na mikono yako. Nguvu za Roho Mtakatifu zinatembea. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Shika vizuri, shika vizuri. Nataka uso. Mata, funguka masikio, macho. Kila mahali funguka. Pokea neno. Pokea breakthrough. Rama Shakara Babosa. Repavona. Pokea ni siku yako. Sharabo saida. Hii mafuta inaingia kwa mifupa. Inaingia kwa system yako yote ya roho na mwili. Inaingia kwa system yako ya finances. Inaingia kwa system yako yote. Ndio hiyo nakutuma, ingia sasa. Ingia katika roho. Ingia katika relation. Rema katosa. Rema karomasaya. Rema siateli. Rama shakara bosaya. Shika huyo asha. Rema shakara bosaya. Tuma nakutuma kwa Roho Mtakatifu. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Para sokarabosha. Power saberi ya Masaya. Power sharabosa. Fokolewa sasa. Kusikia lugha za mbinguni. Fokolewa sasa. Utasikia na utatapreti lugha zote. Fokolewa. Roho Mtakatifu Jehova Ramaseka. Shikilia mtumishi vizuri. Wakati wako umefika na dakika hii. Hii mafuta inaingia kwa system. Malaika wa Bwana anaenda kutariba kontra na Masaya. Walio liberation saya kontra. Baba anaenda kutangaza nguvu na kukutuma. Sasa wakati umefika. Pokea nguvu za Jehova. Sharaka rabo Masaya. Shekara rabo Masaya. Pokea. Receive it now. Achilia uwezo wa Jehova. Achilia nguvu za Jehova. Achilia ndio beginning. Achilia utakaso. Kwa mwili, kwa mifupa, kwa roho. Achilia moto. New power. Kuchapa. Kuna makoti ya Bwana. Katika jina la Jehova. Sharaba musaka na babusaida. Roho anasema siku yako imefika. Na leo naenda kufungua kila kitu kinahusu maisha yako. Hii mafuta inaenda kuongea mbali na karibu juu yako. It is speaking your favor. As there shall be no competition on your path of fulfillment. And you shall be unique in your own way. For God has chosen you. And is consecrating you today. Takasoka katika jina la Jehova. Pokea nguvu za Jehova. Pokea uwezo wa Jehova. You shall never be the same. Pokea manikambia. Receive it now. Receive it now. Shalala babusi karara babu. Yira masiri bahanda. La karababu na masai. The Holy Spirit is at work. The Holy Spirit is at work right now. Kuna watu wana experience mambo wanaona. Kuna watu sasa wana macho kianza kuona. Macho ya kiroho inaanza kuona. Masikio roho inaanza kuona vizuri. Inaanza kusikia vizuri. Anaona restoration ya finances. Anaona choma mengia katika marriage. Malaika ambao wanaondoa kila utakataka. Kila uchafu, kila shida, kila uzito. My God. Kucha wewe dada moja na kitambaa pale, kucha haraka wewe. Wewe kucha haraka. Katika jina la Yesu, God bless you. Kucha haraka, simama hapa kwa hii carpet. In the mighty name of Jesus. Ravona masaka na rababuya. Repavona mashara babusaida. Repavoria masaida rebedeka. Katika jina la Jehova. Siku yako imefika. Kupitia mafuta there shall be revival and restoration. Pokea new beginning. Katika jina la Jehova. Natakasa kama vile Jehova ishivyo. Pokea new beginning. Rasomanda.
Nazareti. Nyote mlio hapa, kila mmoja kwa hii kanisa, inua mikono yako. Nataka niombeane kwa Roho Mtakatifu, kila mmoja, maana kuna kazi inaendelea. Kuna kazi inaendelea.